Aqui tumetupana wiki mzima. Sasa si ndo maana nimekupigia, ndo at least nikuja kesho. Tutakuja kesho sawa? Tutakuja kesho. Kesho si kwangu jo. Saba na asubuhi. Nataka kuspend the whole day na wewe. Si unajua vile tumetupana na mazoezi. It's not fair. Nakwambia ibebe. Morning ya 7. Sawa, bye. Nakupenda. Nimedishi huko, nimekuja kulala. So unakuja utakula. Sasa utakusema, wewe utakula. Utakula nini, sina pesa? Nimetoka wapi? Mwezi iko katikati, mimi sina. Nimetoka wapi? Mimi sijui. Unataka kusema nini? Sina pesa, sijui bei. Nani amesema una do? Si ndio? Amesema mimi sina pesa na sikuwa nimeplan. Sasa tunakuja hapa kukula peke yake. Nani amekwambia unakuja kukula? Nimesema hakuna chakula. Na ukajua kitu moja by the way. Kesho mimi kuna vitu sija hit. Huko job. So kesho job naingia. Bebo ndagi job kesho. Naenda kesho. Wendangi. Kampuni si yangu na si ya babangu na sasa si. Sasa nini una plan basi utaki nijue? Nimeambiwa. Sirani hapa. Unajuta relax nionge. Sinyalazi. Mimi sitaki kujua kwa sababu unaagiu vitu zenye idea zi make sense. Mimi si yaki usaina kuambia na nakuelezea. Unaagiu juu sasa mimi kuingia hapa ina kukasirisha. Nakupiga kofi. Nipige. Nyamaza hapo. Nimesema kesho. Five. Naenda job. Kesho sijamaliza targets zangu za wiki, nimeambiwa niingie job. Na nikienda 5 tunatoka na wewe. Sasa tafuta mtu mwingine wa kudanganya. Juu mimi hiyo 5 nimesema hapa. Ati? Sasa si una kifunguo na siachi nyumba yangu. Nyumba ni yangu pia. Tunatoka na wewe. Stoki. Sikuachi. Sitatoka. Unaona vile umeni surprise hiyo papu umekuja? Mimi na kusurprise kesho mimi. Situtaona basi. Atutaona. Na si ndio? Sina kuvurune. So unaniwakia, unaniwakia mamoto hapa hivi. Unaonanga tu unanionanga wewe. Kesho morning. Tunaishia. Na wewe 5 nikitoka tunatoka. Situtaona. Safi. Kesho tutaona. Nitaomba. Hapa kikirele hapo unanionea hapa. Na visirani zako sichoe kwa maana ndio. Wewe ishia. Yaani natoka huko hivyo mbali hivyo alafu nakuja hapo unanianzishia mambo ma kesi zako. Unajua wewe mkono. Mkono kwa mchezo. Mimi sina mchezo. Sio kwa kitu kingine na mimi. Unasikia? Kama kuja.
kuna kuja kuja. Hiyo ikuwe pepasa, kuna kuja kuja. Kuna kuja kuja. Kuna kuja kuja. Cheki, sikili sema tunaenda 5 ni nini? Sasa 5 kwa nini ndo naenda kazi? Sasa kubisha na mkana. Tushie, tushie. Sasa tunaenda. Awe tushie. Tuliongea tukamalizia hiyo story. Ni fine, usikie. Mka, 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 changa mka. Changa mka. Mka nani? Sasa nani kwa mka? Sasa mbele. Sikwazia na issues, sisa unajua natika job. Sike tinataka. Circumstances. Kijani tu. Ni nani? Mmepatana ni sawa.
Hata usikia hivyo. Mimi kwanza hizi mjui. Who is this? Mnajuana aje? Si mnajuana sasa hivi. Mnaenda kujuana. Aya chukua simu sister wewe. Siendi. Hakuna mali. Usikae. Hey, unataka nitoe nguo hata mimi nibaki kaa wewe? Vipi? Wewe umsana ni nani? Huyu ni nani? Mbe kuliti kwa ngapi? Unajua mtanyamaza niongee ama muongee tu mkimaliza ama. Hakuna kunyamaza ile nyamazo hapa. Ju mimi sioni venye unaweza kuona nicheza na Ode manakaa hivi. Sasa never shorts. Eh? Ju unavaa vinyasa ama ndo nini mbaya? Basi ni waache mjibamba na mpige kelele, sio? Hakuna kujibamba, tunajibamba. Hadi niambie msana ni nani? Simu waache mpige kelele, mkishamaliza mniite. Mimi ndo nimekuja hapa asubuhi, wacha mimi niende. Si mimi ndo. Hakuna mtu anaenda. Hakuna mtu anaenda. Tunakaa hapa sisi wote. Tukifanya tuangaliane. Hakuna, huyu boy amekuwa akitucheza, sawa? Mimi nimekuuliza wewe ni nani, uja tujibu. Na yeye amekuuliza mimi ni nani, uja mjibu. Ni demu yangu, na wewe ni demu yangu. Demu yako kwa niko na mademu.